Nyingine ni mamlaka ya maji, RUWASA mko hapa. Fanyeni ufuatiliaji wa karibu ili kulinda vyanzo ambavyo vinalitoa maji kwenye maeneo yenu na kuzuia upotevu wake wa maji. Simamieni sheria zinazolinda maeneo hayo. Pale ambako hapaja lindwa rasmi, shirikiana na baraza madiwani kwenye eneo lenu. Nenda mweke sheria hata ndogo za halmashauri kudhibiti eneo hilo. Hilo mnaweza kwa sababu nyie pia ni sehemu ya mabaraza ya madiwani kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo nyie mmekuja hapa meneja wa mikoa, nenda fikisha ujumbe kwa meneja wa wilaya, kila mmoja asimamie hilo. Halmashauri zote zijenge na kusafisha miundombinu ya kusafirisha maji, na hii tutasaidia sana kuzuia mafuriko kama tutakuwa tunayakusanya na kuweka mahali pamoja. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba maji haya tunakuja kuyatumia vizuri kwenye maeneo yetu. Sekta zote zinazohusiana na maji, binafsi na zile za serikali, zihakikisha zinatenga fedha katika bajeti zake ili kuwezesha utekelezaji wa mipango shirikishi ya uhifadhi, usimamizi na uendelezaji wa rasilimali maji. Aidha, taarifa za utekelezaji wa mipango hiyo ziwasilishwe na kujadiliwa katika mkutano mkuu wa jukwaa. Inayofuata ni Wizara ya Madini. Mheshimiwa Waziri, eneo hili mwende mkadhibiti uchimbaji wa madini kwenye vyanzo vya maji. Tukahimize wachimbaji kuzingatia utunzaji wa mazingira na wapewe leseni kwenye maeneo nje ya vyanzo vya maji. Hiyo itasaidia sana kuhakikisha kwamba rasilimali maji inapatikana na inaweza kwenda kufanyia kazi. Wakala wa Misitu Tanzania, idhibiti upandaji wa miti mingi ya kibiashara katika vyanzo vya maji, kwa kuwa miti ikikatwa eneo linalobaki linakuwa jangwa. Swala hili litekelezwe sambamba na kusitisha kutoa vibali vya kuvuna misitu kwenye vyanzo vya maji. Kwa Wizara ya Mifugo, iko kazi kubwa kidogo kuelimisha umma ya ufugaji namna mzuri ya kufuga kwa tija mifugo ilingana na uwezo wa ardhi, chakula cha mfugaji alichonacho mfugaji, badala kwa kufuga alafu unahakisha tu unazunguka nao tu, kila utakapobahatisha kupata chakula basi wapate. Unajikuta ng'ombe anatembea zaidi ya kilomita 20 kwa siku, na kwa kufanya hivyo zao hilo la ng'ombe linakuwa lina tija kwa sababu hana makuzi yale yanayoweza kumfanya ingie kwenye soko. Na kwa hiyo basi, katika kulinda maeneo haya, wizara na idara zote mpaka halmashauri ziweke utaratibu wa kutengeneza mabirika ya kutosha ya kunyweshea mifugo yetu, badala ya mifugo hiyo kuelekezwa moja kwa moja kwenye vyanzo vya maji. Kwa sekta zinazomiliki mabwawa pamoja na wamiliki binafsi, msisitizo wa usajili wa mabwawa uendelee ili mamlaka husika zijue idadi ya mabwawa tulionayo, ili mamlaka mabwawa iweze kuratibu, kubaini, lakini pia kutoa ushauri wa namna bora ya kuweza kulitunza bwawa hilo kwa lengo la kuhakikisha kwamba ukusanyaji wa maji na uhifadhi wake unakuwa ni ukusanyaji na uhifadhi endelevu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera tumeshaibadili na tunayo rasimu sasa hivi, ipo katika wadau mbalimbali, wanatoa maoni yao ili tuwe na mawazo ya pamoja. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, sheria zetu za ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni shirikishi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshafanya mabadiliko ya sheria na namshukuru sana mwenyekiti wetu wa kamati, amekuwa mstari wa mbele, tumpigie makofi mengi sana. Lakini jambo la tatu, pamoja na mabadiliko haya ya sheria, je, muundo wa mabonde yetu juu ya ulindaji na utunzaji wa rasilimali za maji yapo sawa? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshafanya mabadiliko ya muundo na tuko vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tupo tayari kwa ajili ya mapambano ya vita hii kuhakikisha swala la ulindaji na usalama wa rasilimali za maji tunaipa kipaumbele. Na ndio maana nimezungumza pamoja na wadau wengine wote, lakini Wizara ya Maji lazima tuwe kihelehele juu ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji.